Hatutarudi nyuma. Leo hii tuko na maiti tatu. Na hiyo maiti tatu ni askari ya Kenya ndio waliua. Sasa tutaandamana kwenda kuzika watu wetu. Hiyo incident imefanyika paka saa hizi. Hatujaona hata Kindiki akisema neno hata moja. Hatujaona hata Dwale ambaye ni mtu wa Mungu ambaye anasoma Quran kila siku hajasema hata pole kwa wale watoto. All those persons, the Pokots who died through that barbaric act of being thrown to a bomb, the government of Kenya must compensate all of them. Ndio, na sisi tumesema hivi, kila kitu hii county isimame mpaka amani patikane na watu yetu walipwe. Na sisi tunapatia Kindiki ultimatum. Tukiongea sasa hivi mheshimiwa rais, tuko na watu 29 pale hospitali wako kwa oxygen.